Hadithi ya aliyefilisika. Kulikuwa na kijana mmoja aitwaye Ramadhani ambaye alizaliwa katika familia ya kawaida kijijini Mtwara. Alipomaliza shule ya sekondari, alihamia mjini Dar es Salaam kutafuta maisha. Kwa juhudi zake, alifanikiwa kupata kazi ya kuuza simu kwenye duka moja kubwa la vifaa vya kielektroniki. Alikuwa mchapakazi na mwaminifu, na baada ya miaka michache aliweza kuanzisha biashara yake mwenyewe ya kuuza simu na vifaa vyake. Mambo yalikuwa mazuri mwanzoni, wateja walimiminika na kila siku alikuwa na faida nzuri. Akaamua kupanua biashara yake kwa kufungua maduka mengine mawili. Kwa sababu ya kujiamini kupita kiasi, alianza kuchukua mikopo mikubwa kutoka benki na watu binafsi ili kuongeza mtaji. Hapo ndipo matatizo yalipoanza. Alianza kutumia pesa vibaya, alinunua gari la kifahari, alihamia nyumba ya gharama kubwa na alianza maisha ya anasa. Badala ya kuwekeza zaidi kwenye biashara, alizidi kutumia kwa mambo ya binafsi. Wakati huo huo, soko la simu lilianza kushuka kwa sababu ya ushindani mkali na teknolojia mpya. Madeni yalianza kumlemea. Hakuweza kuwalipa wafanyakazi wake na maduka yake yakaanza kufungwa mmoja baada ya jingine. Hatimaye, Ramadhani alifilisika kabisa. Gari likachukuliwa na benki, nyumba akafukuzwa na akaishia kurudi kijijini mikono mitupu. Lakini hadithi haikuishia hapo. Akiwa kijijini, Ramadhani alijifunza kilimo cha kisasa kupitia taasisi moja ya mafunzo. Alianza shamba dogo la mboga na matunda, akatilia mkazo uadilifu na nidhamu ya fedha. Miaka 5 baadaye, alikuwa mmoja wa wakulima bora katika eneo hilo na sasa alifahamika zaidi kwa mafanikio yake ya kilimo kuliko biashara aliyowahi kuwa nayo mjini. Funzo: uaminifu na bidii ni muhimu, lakini nidhamu ya kifedha na maamuzi ya busara ni msingi wa mafanikio ya kudumu. Je, ungependa niandike hadithi kama hii kwa mtindo wa tamthilia au hadithi fupi?